Okay, asante sana wanahabari kwa nafasi hii ambayo mmetupa kuangazia shutuma za ufisadi na ubadhirifu wa pesa za umma katika idara ya barabara na miundombinu katika kaunti ya Bungoma. Hivi juzi tumekuwa tunapiga darubini katika matumizi ya pesa za serikali katika idara hiyo, na kuna pesa zinaitwa Project Management Fund ambazo wanakandarasi wote katika kaunti wapaswa kutoa 2% ya fedha za kandarasi katika kaunti ya Bungoma ili kuwawezesha wale ambao wanasimamia miradi hiyo na wenye kampuni kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa wakati unaofaa na inachunguzwa na wanaostahili, na kuhakikisha kwamba viwango vilivyoko ni viwango vya kitaifa na kimataifa. Lakini cha kustajabisha ni kwamba fedha hizi ambazo lazima ziwekwe katika account za benki za county government zimeelekezwa katika mifuko ya watu binafsi katika kaunti hii, na hivi kwamba kunyima serikali pesa za kutosha za kuhakikisha kwamba fedha hizi zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sisi tunauliza serikali na idara ya EACC kwamba itawezekanaje county government kukosa akiba ama kukosa bank account ya ambazo pesa hizi inapaswa kwenda. Na pili, wanapochukua pesa hizi kwa wanakandarasi, itadhibitishwa kivipi kwamba pesa hizi zilitolewa na wanakandarasi, na ilifanya kazi hizi kivipi na wapi na siku gani? Na ninafahamishwa kwamba idara hii ya serikali vilevile inahusika na kukadiria jinsi kazi zinafanywa, kwa mfano katika county constituency ya Kandui. Hivi kwamba inamaanisha mbunge wa Kandui zile kandarasi amepeana kama za barabara, hawa watu wanapomaliza hulipwa kabla watafiti na idara inahusika kufanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba kazi hii imefanyika jinsi inavyotakikana. Tunaomba EACC, tunapelekea uchaguzi, tunaamini kwamba pesa ambazo wanafuja sasa ndizo zinatumika kupeana watu pesa katika matanga na katika hafla mbalimbali, kubadilisha mkondo wa mawazo na ruwaza ya wananchi wa kaunti ya Bungoma na eneo bunge la Kandui. Sasa sisi tunaomba serikali, mwizi anabaki kuwa mwizi, hata abatizwe, awekwe kwenye kidimbwi cha maji. Tunawamulika hawa makachero, hawa wezi wa pesa za serikali. Asante sana. Saidia kaunti, kila project uwe na pewa pesa kwa budget ili kuangalia wale wataalamu watembelee waone kwamba barabara ambayo inatengenezwa katika vikezo ambazo zimewekwa ama ambazo zinatakikana. Lakini katika kaunti ya Bungoma tunapata ya kwamba kulingana na malalamishi ya wale wanakandarasi, pesa ambazo wanapeana pesa in cash. Wale wakuu haswa chief officer ambaye ndiye accounting officer na yeye ndio project manager wa project sote katika kaunti, yeye anatumia wale maengineers wadogo. Kuna mdogo wake ambaye ni QS, ambaye ni quantity surveyor, ambaye hupokea pesa kutoka kwa wanakandarasi, na hizo pesa baadaye wanagawana kwa mfuko. Na sisi tunaona hiyo ni wizi wa pesa, ni matumizi mabaya ya pesa za serikali, kwa sababu mwananchi hapati haki yake kulingana na budget ambayo imeloketiwa kila barabara. Kuna ofisa anaitwa Silungi, yeye ni QS. Yeye ndiye anaangalia quantity, yeye ndiye ana prepare zile barabara zote na aseme itachukua gharama kiasi fulani. Wakati anafanya hiyo hesabu, huwa anaweka pesa kwa ile kandarasi, huwa anaweka pesa za management, zile za kusupervise, ili maengineers wengine wahakikishe kwamba barabara imetengenezwa kwa kiwango kile wananchi wanaweza tumia. Barabara nyingi ambazo zimefunguliwa katika kaunti ya Bungoma zimetengenezwa kwa njia ambayo haikubaliki kiutaalamu, na pia kwa matumizi ya wale ambao wananchi wanapotumia barabara. Na sababu kuu ni kwamba hii pesa ambayo wao hukolekti kutoka kwa wanakandarasi, wao hukawana hizo pesa. Na hizo pesa sisi tumekundua ndio pesa ambazo zinatumika kwa sasa hivi wakati wa siasa kuhonga wananchi, ili wananchi wawapikie kura, ili warudi kwa ofisi waendelee kunyanyaza wananchi wa kuchukua pesa na kutumia mamlaka kwa njia isiyofaa, ili mwananchi anaendelea kuumia. Mwananchi wa Bungoma na mwananchi wa Kenya saa hii wanaumia sana na hali ya uchumi. Maisha yamepanda, chakula kimepanda, wameshindwa kupeleka watoto wao shule kwa sababu wale wakuu ambao wamepewa madaraka
kuangalia mali ya umma, wamekuwa wao ndio wezi wanaoibia wananchi maskini, alafu baadaye wanarudi wakati wa kura wanaanza kupewa huyo mwananchi shilingi 100 ama shilingi 50, wakimhadaa kwamba wao wana uwezo wa kutekeleza yale majukumu. Sisi kama mashirika ya kijamii, na sio mara ya kwanza, tumeomba HNZ za serikali, haswa ofisi ya EACC. EACC ya Bungoma imekuwa na shida sio hapa. Mara nyingi sisi tumepeleka huko malalamishi na haijawahi shughulikiwa, kwa sababu wao pia wanashirikiana na wakuu ambao wako kwa katika ofisi za serikali. Tunaomba EACC kama HNZ inachukua pesa kutoka kwa bunge ili itekeleze majukumu yao kwa niaba ya wananchi. Tunaomba iingilie kati, ichunguze pesa zile ambazo zinatolewa na wanakandarasi kwa minajili ya kusupervise kazi ambayo inafanywa. Huwa zinaenda kwa mfuko ya mtu direct, ofisa wa serikali. Hizo pesa huwa ziko wapi? Wakiangalia PQ, PQ itakuonyesha pesa ya management ilikuwa pesa ngapi. Na hakuna account yenye serikali ya kaunti imefungua wanaweka hizo pesa. Hizo pesa sisi tumekundua, tuko na ushahidi wa kutosha na habari ya kuaminika kwamba pesa hizo zinaenda kwa mifuko ya wale maofisa wa serikali ambazo wanatumia kwa minajili ya mambo yao. Na hiyo imefanya utendakazi katika kaunti ya Bungoma imekuwa chini, hasa hiyo idara ya barabara. Barabara wamefungua barabara nyingi, lakini barabara nyingi value for money iko katika kiwango kile wananchi wanafurahia. Kuna barabara zimefika kwa taraja, mataraja hakuna. Na unapata ya kwamba PQ waliweka mataraja pia tengenezwe. Sasa mwananchi afike na barabara mzuri, anafika kwa mto, anakunja longi ndipo akuje town. Na pesa zimeliwa. Sasa sisi tunataka EACC, ofisi ya TPP na ofisi ya DCI wasichukue tu pesa kutoka kwa bunge kwa mfuko ya mwananchi, ili hali wao hawatekelezi wajibu wao vile katiba imewapea majukumu ya kuangalia pesa za raia kwa njia ambazo zinatumika. Kuna wale ambao wametoka kwa serikali hapa wameresign kwenda kusimama kura. Wameenda kura kusimama kura, na huku katika department zao pesa ziliibwa, pesa zilipotea. Sasa wameenda na hizo pesa mashinani kukutana na wananchi na kuhonga wananchi ili wananchi tena wawapigie kura. Na vile vile nachukua nafasi hii kama mkuu wa mashirika za kijamii hapa Bungoma kuwarai wananchi wa Bungoma, na hasa wale ambao wanapenda mambo ya siasa, kwamba wasihadaiwe na wanasiasa kwa kupewa pesa kidogo. Na huku mafuta imepanda bei, kukaranga mboga imekuwa ni shida, wanaume na wamama sasa hivi wanakombania vichiko ya mafuta ya kupigia. Mafuta ya pikipiki na mafuta ya kutumiwa kwa transport imekuwa shida, imepandisha chakula. Na mwananchi anapewa shilingi 50 na shilingi 100, alafu wanakuambia tupee nafasi tuendelee kukula. Wananchi wa Bungoma, mkumbuke ya kwamba hawa ni wale watu ambao wamewaibia kwa miaka 5. Kwa miaka 4 wamewaibia, wakawafanya maskini, mkashindwa kupeleka watoto wenu shule.